Kwa wanadamu njoo kwa baba anakupenda Yesu ni pendo.
wakati mdogo nilikuwa na ndoto. Nilipokuwa binti mdogo nilikuwa na ndoto. Nilitaka kuwa mtangazaji maarufu nchini Kenya. Nilitaka kuwa mtangazaji maarufu sana. Lakini ghafla dunia ilibadilisha ndoto yangu. Ghafla misukosuko ya maisha ilininyamazisha. Maarufu moyo unauma. Unapopoteza unachokipenda ni uchungu. Unapoviacha uvipendavyo ni uchungu. Unapotelekezwa na wazazi uwapendao moyo unauma. Unapodhulumiwa na wakaribu sana ni uchungu. Wanadamu anapanga kama Mungu. Tunapanga kama wanadamu, anapanga kama Mungu. Sikujua kesho yangu jamani imepangwa vipi. Yesu ni pendo, kamto mwana wa pekee afe kwa ajili yetu. Yesu upendo gani? Upendo wake ni wajabu, Baba alitupenda. Mwokozi Yesu anajali wajane na mayatima. Mwokozi wa upendo ananilinda, ananipigania. Mwokozi Yesu ni pendo, usilie kwa chochote kile. Mwokozi Yesu ni pendo, mjane usilie, usifedheheshwe, yeye ni mume wa wajane. Yatima usilie, Baba ni baba wa mayatima. Yesu ni pendo.